Ainda aki, naona kuna kalangi kwa nywele. Ni tu design tu, ni tu design tu. Alafu rada last, kwani first year amevuka hadi wapi? Asi ametoka tu sahi ampeleke huyo msichana stage. Lakini unajua wamekosana. Wewe waacha. Wamekosana tu sahi sahi. Sasa wanakosana, wanakosana ya nini? Ai, na unapenda kunjua. Unajua sasa venye kulienda. First year alipatikana na girlfriend yake akiwa na girlfriend yake. Hey! Akakasirika akamwacha. Nye first year juangi kuficha. Hata sahi wamembishana tu hapa tu sahi. Najua sahi wataachana tu. Lakini unajua afadhali hivyo wamekosana lasti. Juu nakwambia siku moja tungehamishwa kwa hii nyumba, tungehamishwa jo. Sasa tungeenda wapi? Unajua tunategemea hapa. Na yenyewe afadhali hivyo wameachana. Tungefukuzwa tungeenda wapi? Lakini mimi nakwambia kitu lasti. Siku moja nitabomoa hapa hivi fasti mangumi. Utapiga fasti wewe ndaki. Ndampiga atatambua. Lakini usimwambie, usimwambie ni Josie plan hivi karibuni. Nimempangia siku yake. Zamba zitamwambia. Oh. Yaani lasti hivyo ndio mnanisengenya, si ndio? Fasti unajua mimi siwezi kusema vimbaya, si ndaki ndo anaongea vimbaya kuguzu. Niko na stress taki kelele. Nikuseme ulisema utemchapa. Fasti. Ni nini lasti? Ndaki alisema atakuchapa na nisikuambie. Lasti, natoka nje dakika mbili tu namshapanga venye mtanipiga mniue, si ndio? Bana Vasti, unajua hata mimi sina nguvu ya kuchapa wewe. Vasti, mimi sina nguvu ya kuchapa wewe. Wewe ndio umepanga hii plan hiyo, ndakuvunja vunja kijana. Hapana Vasti, pana Vasti, mimi hadi sikwa na ubaya Vasti. Umeshindwa kupiga luku, sasa unaona mimi ndio utanipiga, si ndio? Vasti, mimi siwezi kupiga Vasti. Vasti, sina nguvu ya kupiga Vasti. Ambia tu lasti ya kuambia ukweli. Mi Vasti, mi si kusema hivyo Vasti. Hata si kumaanisha hivyo. Kwanza nakupunish kuja hapa. Pole Vasti, mi sina ubaya Vasti. Najua msha discuss mkaambia nadi venye nimeachwa niko na stress, ndio. Nataka sasa uniimbie love song ya kunituliza nitulie, unasikia? Vasti, mimi sina sauti ya kuimba Vasti. Sina sauti ya kuimba Vasti. Ati una sauti jiwe yenye unatoa vibrations, ndio? Imba. Na uimbe fiti. Mwana. Ipo siku yangu tu. Ipo siku yangu tu. Itafika nitakupiga Vasti. Ati ipo siku nini? Sio imbe ngoma za matango, umesikia? Imba kitu ya maana. Mwanamke sura mbaya. Bas, kitu kaa hiyo sasa. Ana tabia nzuri sana. Ukipata huyo wako usimwache. Mtaishi maisha mema Vasti. Simamisha na ukae kwenda. Nikusikia tena ukirudio kitu siku ingine.